Rahmani Rahim. Natetea haki zake, mfanyikazi nyumbani, mfanyikazi wa kike, tunamtesa kwa nini? House girl jina lake, kimombo na bajozane. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Ya Rabbi. Dada alo Saudia, Katari na munchini, kuna muda huadia, ashindwa afanye nini? Ndani mwana yualia, na kwa ungu wajikone, tajiri akiingia, chuma chake kimotone. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Twamtolea ukali na twampa kazi zito, ye afue surubale, abembeleze mtoto. Ana mikono miwili, wakulia na kushoto. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Akenda kupumzika, tayari twamuamsha. Wewe nguruwe amka, choo uende kiosha. Ni haki yake hakika, mwili kuupumzisha. House girl jina lake, house girl ana haki, mbona tumemdharau? Alitoka kwao nyumbani, akiwa aga wazaze. Nenda tafuta mapene, kuteseka sikuweze. Akija twamtesane, twamuona ni mpoze. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Ya Rabbi. Wallahi tungelijua anavyohisi moyoni, tusingeli mzozo wange, mthamini sotene. Tukumbuke zake dua, yuwazijibu manane. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Esha ama mwanamisi, leo akitaka kazehe, alazimishwa na bose, afanye nae mapeze. Hiyo ndo njia rahisi, yake ya usaideze. Aki kata anibase, kuajiri bahaweze. House girl ana haki, mbona tumemdharau? Shukran.